mzuri. Na maisha ni mzuri. Maisha, adri, daktari wanakoma, sisi polisi, tunaongezewa pesa. Pesa imekuwa mingi kwa nyumba. Sasa, mimi, kila mtoto kwa hii plot. Kila mtoto, hii, Nasema wewe kama ni polisi ukiona mambo ni mzuri tumia pressure ya ikuzoe. Naona nani huyu? Huyu si ni landlord wangu? Vipi, mbona unakaa hivyo? Habari ya landlord? Nzuri sana. Mimi usiniulize kitu. Mimi nalipa nyumba yako mapema. Dakika. Tarehe moja. Mimi nakuwa nimeshalipa nyumba. Mimi nakuanga tare. Alafu sasa ile kitu unanikashirisha mimi landlord. Nataka nyumba mimi nilikuwa nalipanga 6,000. La, unanidai? Sikudai, na unidai. Mimi nataka kila mwezi uniongezee mshahara, uniongezee rent. Nataka mimi pesa imekuwa mingi, nataka uniongezee rent. Unaona aje? Mimi nataka uniongezee rent. Kama nalipa 6,000, mimi nataka kuwa nalipa 32,000. Nusu 6,000 ni ngapi? 3,000. Nusu 6,000 ni 3,000. Ndiyo. Na sasa mimi nataka. Mbona unataka kukopa? Nasema 6,000 × 2. 12,000. Mimi nataka uniongezee mshahara rent. 12,000. Shika hii. Na wewe ni mtu wa serikali unakaa hivi. Usijali na serikali. Wana madaktari wanakoma, sisi mapolisi tunaongezewa mshahara. Hatunanga chitre. Wewe nini hizi unanipea? Hii inaitwa okay, Tokyo. Hii ni pombe. Hii ni trash. Hii tunaendanga naye kuchukua hogo usiku. Unamulika hivi. Hii wao ni watu wameajiriwa na serikali sasa. Wewe siende ujiriwe na kanjo huko basi. Kama unataka kuajiriwa na serikali, unajua venye unakaa. Mbia landlord anyongeze rent. Huyu sasa. Huyu nani huyu? Nini wewe? Kiptori. Nini mkubwa? Kiptori. Weshe. Hizi ni nini? Acha nikuonyeshe hii ni karatasi. Chukua, chukua yenye inakufaa kwa serikali. Hizi ni nini? Yenye inakufaa kwa serikali wachana nayo. Hadi uniform zangu natoa. Uniform unapeleka? Mimi nataka kukuambia. Kukuambia kitu moja. Ongea. Fanya hivi. Mimi nataka unipunguze mshahara. Hadi nimekuvuta, acha mshahara. Nataka unipunguze mshahara. Juu mnatulipa pesa mingi na hatuna kazi na tunafanya. Hadi nimeambia landlord aniongezee rent. Kiptori. Unajua? Nyinyi ndio mfai kwa hizi serikali. Serikali inafanya nini? Serikali nyinyi. Sasa mnaninyang'anya hizo. Toa kila kitu. Mnaninyang'anya hizo. Mnajania mkininyang'anya uniform sina bado cash. Nyinyi. Acha yacha nikubebe. Unajua sigara yangu umekupa wapi? Umekupa sigara yangu. Sasa ukininyang'anya uniform chuchukue zote. Chuchukue zote. Unajania sitapata uniform zingine na nifanye kazi. Unanisumbua hapa kana kazi yako. Enda na kazi, mimi ndapanda kufanya kazi ya serikali ya walimu. Unakuja kuninyang'anya uniform mbele hawa ya kazi yako, unadhania mimi sitapata kazi. 2.